Duli aliwahi kunipigia mimi simu, Duli Sykes, my brother, respect kwake. Aliwahi kunipigia simu nikamwambia nakusubiri Magomeni hapo hospitali na park. Duli akaja akaniambia, Chidi, hawa wasanii una collab nao unawasaidia, iko time utakuja kulalamika. Kaambia, Duli, mimi sitaki hawa watu wanilipe. Akienda kasiku mtoto wangu akikosa chochote babake sipokuepo, basi kama watu waweza kumpa wali, wampe hata ndazi nusu na chai. Magomeni hospitali, Duli Sykes ananikimbiza mimi na gari Volkswagen na yeye na gari yake anakimbizana. Now unaona. Duli was right. But akuwa right that time kwa sababu akuwa anajua hii time itakuwaje. Hii time ni yangu. Mimi na fuck. Miziki mingapi inaongea matusi? Hata kwa kuficha. Hata kwa kuweka wazi. Nasikia nye. Sijui unakalia kigogo kwa wapi, kigogo si kwa nyuma, kigogo kwa nyuma, kigogo kwa nyuma. Come on, come on, come on, come on. Kigogo kwa nyuma. Come on. Come on, nyinyi vipi mna nyinyi waandishi mmechukua nini? Mtafuta kiki? Mimi sitafuti kiki. Mimi sitafuti kiki. Mimi mwenyewe ni kiki. Afu mimi sio kiki vile vile ni kiki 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 kiki. Yaani mwenye pandisha unayemuona wewe. Ana meno mdomoni, ana cheni nyingi, ana hela, ana nini, na bado utaenda kwa mbona kwaje mdogo wangu kwa. Shala wakako ni basi, elewi wewe, basi elewi. Sasa nafanya ya basi kaka hii hapa utanifinyia, nitachukua na ndapanda sasa na kupiga tu Dar es Salaam stand up na kufunika ni wote. The way nita entertain ile Dar es Salaam stand up yangu. Simaanishi Dar es Salaam stand up ndio wimbo pekee na uaminia. Nyimbo zingine zinaongea vitu vya muhimu na vya msingi, lakini the way nyinyi mzingatii hili, mnaizingatia Dar es Salaam stand up ambayo alifanya Allen Mapigo turekodi kwa Duli Sykes na alifanya Pancho ni marehemu, that's a song. Wewe imba nyimbo zako mpya baba. Unazopiga South Africa, unazopiga Uingereza, unazopiga wapi? Mimi nitapanda hapo nitakupigia mawe yangu ambayo hayajulikani, then nitakuwekea Dar es Salaam stand up mwisho. Then nitakuwekea mawe nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani kukuonesha ni waimbaji wote amwezi kuimba kama mimi. Amemini hip hop artist. Ndio maana ile wimbo mimi na Mzee Yusufu. Kama Mzee Yusufu anaweza kuimba sana na mimi nikaimba sana. Lakini mimi si mwimbaji. Ama si ndio? Mimi nasemekana kama ni msanii wa hip hop. Hivi wai watu waelewi kwa mama nyingine najiuliza uzuri na mna gani nani shindo pate jibu ukiwepo when I'm nimeimba kwa nisha naweza kuimba kuliko. Lakini I respect Banana Zoro, I respect Mushok, I respect Duli Sykes. Simuelewa hao watu wanaweza kuimba. Lakini sioni Mushok akipata promotion na ngoma na videos. Sioni Banana Zoro akipata promotion na videos. Sioni Duli Sykes akipata promotion na videos. Ila hao ndio waimbaji. Sio walobaki ya watu wadogo wanaoact, wanaunganisha unganisha. Hapana. Hao wanaunganisha unganisha. Uchawi mwingi, ushetani mwingi, upumbavu mwingi, ujinga mwingi, uvendingi, makafala mengi, pumbavu mwingi, story nyingi na music. Simenielewa? Kwa hivyo wewe chukulia wewe umejaza hela mfukoni nyingi bwana si na nani. Okay sawa una hela nyingi, una post, una bonge la jumba, una post una mwanamke mzuri, una post una hiki na hiki, una post una laba, lakini ukija kwenye stage people wana complain, wewe jamaa mbona huwezi kupiga show? Si umeelewa? Lakini unapendeza kinoma kuliko chiti Benz unajua. Unaweza kwa nipiga kijinzi changu mwenyewe nimetafuta kwenye kabati na nini na nini na nini? Sindio bwana cheni sina ama hivi sindio bwana lakini kakupigia show moja kukutukana kuonesha kwamba you stupid. We been there done that fuck that done that shit there right. Ndio wajinga wengi wanao. Okay, kupendeza pia ni type of way ya kufanya muziki wako uende kwa sababu unaonekana mtu ana shati.
ati sio uimbaji. Ndio maana hatuna wasanii wa kimataifa. Uongo? Nani wa kimataifa? Oh, Diamond msanii mkubwa sana. Na Komasava hata mimi naipenda. Kubwa video, kali kubwa. Hatuna wasanii wa kimataifa. Hatuna, tusijidanganye, hatuna. Hatuna. Alafu midimpo, but no, hawezi kuwa msanii wa kimataifa. Hawezi kuwa msanii wa kimataifa. He sing very nice, very well, but hapati namna nafasi ya kupenya, apite, aende. Shida sio ya tuzozungumzia hapa sisi. Hapa naongelea mimi. Kwamba hatuna wasanii wa kimataifa. Yule nani yule niambiwa? Ah, nimesahau ile wimbo wake yule mtoto yule. Mapopopopopo zitotopatawa zitotodawa. Yule ni msanii wa kimataifa. Yes. Peke yake Tanzania. Watu walijua hilo? Aitwa? Amekuwa kwenye awards na charts za kimataifa za nchi kubwa na wimbo wake. Sio kwamba aende upigwe katika club ambayo promoter wa kibongo, si jamaa gani Thompson, si Patrick, si nani na kitabu chake, na nini anakaga mikocheni, lakini kakaza na miaka 30 Marekani kamuita. No! Kimataifa. Mawile mavokali, yes, either one. Nobody else. Nobody else. Until labda kuna changes. Kwa fact hiyo, Diamond pia. No, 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 no. I don't want to talk about diamond right here. I don't want to talk about silver right here. I don't want to talk about gold right here. I don't want to talk about none right here. Nachongea. If Basata, sawa, wanataka kutu create, tuwe kwenye muendelezo wa kisanaa. Nao mziki ni huo. Ulaya trap. Huku mapiano. Mziki ni uwezi kuima mapiano wa kukaimba Yesu. Sawa, zipo mapiano za injili. Lakini mapiano mziki wa kisasa. They talk about party, girls, sexy, club, drinks. That's mapiano. Right? Uwe kirasta, nene, ndepu, zalangi. Uwe mani, mabwanga yale, nini? Mabwanga, so kama mimi. Kili ya jamani yama? Yeah, sure. Uwe malangi langi, nini? Eh? Njano na blue, na kijani. Eh? Macheni mengi. Eh? Mameno, nini? Mime vaa meno, Dar es Salaam stand up. Sawa? Nina vaa meno, juu na chini. Na tuzo zako pale. Tuzo, kumuona pale kwenye tuzo pale naokota. Nimevaa meno. Then nimevaa meno kwenye video ya ndugu yangu Ilunga Arifa CP, Sipwa, Mwenyezi Mungu amlinde. Akaniambia bwana nimetoka Mozambique na kuomba. Nikamwambia CP saa 1 usiku akambe na kuomba nikushuti hivyo hivyo. Chidi there's no one na kuomba nikushuti kwa sababu hakuna mtu atakuja. Naomba hata baadaye ukija kuvaa meno ijulikane Chidi alivaa meno zamani sana. Nikawa vile walivyoimba na wametegu na Diamond kwamba mimi naweza kutoboa poa na shangata pini yangu imedondoka. Sasa wale uzidi mpige mbata it's like kama waliongea kama vile mimi gay kwa nimetoboa poa. Na Diamond katoboa poa nao kwa magay tu kwa wili sisi hivi. Au msao. Wewe mimi siongei ujinga ujinga nyewe. Mimi nataabika kwenye real life. Naishi kwenye real life. Afu sihitaji mtu anisaidie. Ila wapo watu wanaonisaidia without kupiga kelele. Uza kujielezea. Wapo my brothers Marekani, Uingereza, Sweden, wapo wapi, wapi Dubai. People help me. Wallahi. That's even sika za kufa shirt na jeans like this. Nika kuja hapa uchi be. Help me better. Like that's people help me. Meleo sui. That's love. Sio si msanii fulani msanii fulani uongo wa sio ni Diamond alimpeka Chidi soba kwa hiyo Chidi hapo yeye no hajawahi kunipeka soba mimi Diamond never hajawahi kunipeka soba mimi Diamond
Bamutaya nipeka soba nikatoloka. Bamutaya kati alipeleka mimi soba kina kwenye ile video tunaenda soba. Then Bamutaya balozi na soka piga simu kwamba we support you chidi. Then after that Diamond anaanza kusafiri kwenda nchi za nje. Bamutaya ataenda nchi za nje au atakaa chidi Benz? Eh? Ndo Adamu anaanza kusafiri safiri na Bamutaya yuko pale. Bamutaya ataenda nchi za nje au atabaki na chidi Benz? Alikuwa na safiri. Right? Mimi niko dalala kwa nani yule? Nimemsahau. Nani ndugu yake yule? Kibonge yule DJ. Na acha Abdubonge marehemu. Yes, Mungu amlaim. Alipi. Nani mkomba zangu? Aneno nimemsahau. Ndio niko dalala kwake geto kwenye kochi sebuleni. Asubuhi navaa hili dukani, nenda kwenye interview. Nikiwa nalala kwenye kochi, nikichelewa kuingia namkuta jamaa baba yuko ndani mwake, mimi nisubirie nje maskani pale TikTok. Nipige story na watu ambao staki kupiga nao. Ah, najikuta mimi kwa nini zangu maskani? Si umeelewa? There's no such a thing. Sio eti alimpeleka soba akatoroka, uongo mtupu. Na yeye anajua kama ni uongo mtupu. Tulipata deal ya kwenda kuuza si kitu gani, nakumbuka fela na naongea fela, anajua alimwambia Tare, Tare hii deal itakayosimamia unarudisha hizi pesa kwa oh shit, nimesahau that that girl kule Spice, unarudisha hizi pesa zitamchanganya chini Bindo. Yeah, unarudisha pesa kwa Bindo. Bindo anauliza swali la kutaja, pesa nirudishe? Yes, pesa nirudishe? Yes, four times Bindo karudisha pesa nyingi sana ambazo zingeweza kusaidia sana. Nini kitokea pesa za Ayusiani of topic wako na kuonesheni kwamba people wanaongea saa zingine uongo. Sasa ukisema uongee kitu, wao wanaongea ukweli. Oh, kamloge, kamfanye hivi, kambanie, kamfanye hivi, msimuite kwenye show, msifanye hivi. Hey, it's okay. Useni machozi ya yuko hapa. Useni machozi aliza mpira Itali hapo yuko vizuri tu. Si mnaelewa? Na yuko vizuri tu, na hata Simba wala Yanga wala timu taifa. Na yuko vizuri tu. Si mnaelewa? Kwa hiyo it's okay. Kama unaona mimi nikikwambia kitu baada ya kujifunza na uone kwamba chile anaongea kwa uchungu kutokana kweli, kwamba ana uchungu kutokana kweli, katusaidia sana watu wote. Wote katusaidia chidi. Wote. Hajawahi kutaka return. Lakini anaongea kwa uchungu na kutuonyesha kwamba kama hatutojifunza, okay, tutakufa wote baba. Kafa Michael Jackson baba. Kafa rais wetu baba, Joseph P. Magufuli man. Kafa mheshimiwa wetu, Benjamin William Mkapa man. Mwenyezi Mungu awarehemu kote walipo. Kafa mkubwa wetu, Mwalimu J.K. Nyerere man. If ingekuwa possible, mimi ningesema msikiliza, si mama yetu huyu. Si mama yetu? Sisi ni watoto. Mtoto akitaka kuongea na mama mpaka apitie kwanza ndio ngangiring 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 ngangiring. Sio cheka, sio ni adhibu mpige kibao mtoeni mpige ni mwekesha. Nimeongea ujinga, cheka. Unless unaambia kiasi, kuna jamaa anakujaga na kuzana kwambia ujinga ni unacheka mama. Umeelewa si mamangu? Mimi kuja leo chidi Benz nimekuongea ujinga, cheka. Nimeongea kitu serious, take it. Ila ukisema unamsikiliza tu du huyu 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 huyu. Kwa game inaenda kwa uyu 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 uyu. Shows itakuwa ni uyu na na uyu na na uyu na uyu. Na wasanii itakuwa uyu ni uyu na na uyu na na uyu. Studio itakuwa uyu na na uyu na uyu. Pesa utapewa uyu na na uyu na uyu. Maendeleo itakuwa na uyu na na uyu. Dakika ya mwisho unaua huku watu kibao. Mama, wewe ni mama watoto wote. Okay, sio kitengo chako kuchagua wasanii. Lakini hujawahi kujiuliza, lakini hata mimi mama pia, wakati mimi nasikiza muziki kipindi fulani, kuna sikizaga Juma Nature. Jamani, Juma Nature yupo kwenye show? Simuoni. Kwa nini naona sui singeli? Kwa wapi kuna Juma Nature?
Okay, hata kama ulikuwa usikizi mziki, lakini bwana kuna kipindi fulani nilikuwa nasikiza wakina fulani. Yuko wapi fulani yupo? Hayupo. Lakini kweli wakati niko chuo labda nilikuwa namsikiza fulani. Fulani yuko wapi? Hayupo. Nyinyi mnafanyaje huko mnaochagua wasanii jamani? Wale ndio na hawa wasanii wengine watajisikiaje? Si ndio? Watapiga kula. Kwa uchungu tu kukuchagua mheshimiwa. Lakini watu wanapiga kwa mimi na noma. Achagaliwaga tunani. Show ya nani tunani. Huko Kizimkazi na sisi tunataka tuende. Show sisi CCM si wapenzi tunataka tuende. Show sisi wapenzi tunataka tuende. Tu mix tuchanganye changanye kwa maana wewe ni mama wa wasanii wote. Sasa utakuja kukuta hayo wasanii wengine hawaendi hapo na Bongo Movie wanaenda. Na kufanya nini? Wanaenda kuact jukwani. They just there. Hotelini unaonalipo na kaa hotel unakula fresh unalipo na post ni tuko na mama. Tuko jishoro doma. Unafanya nini? Unaimba nini? Uongo hilo? Uongo? No, uongo. Yes. Kuna wasanii unakuta wasanii wa muziki hawajaenda. Hapo kuna kule show hiyo hapo kuna Bongo Movie wameenda. Sisi Nyerere yupo sura nani sije bii hapo. Wanafanya nini wale? Kwenye show ya muziki wana act pale jukwani. Ingalikuwa mimi wewe mama ningemwambia da na yule na mimi hapa Dodoma hapana. Wako ni just cool enough. Si ndio? Wana enjoy tu. Naona lipo. Lakini kuna wasanii hawajaenda wengi tu. Okay, msiniweke mimi labda na expression tofauti. Ah, chizi bwana taribu. Ah, chidi atalewa. Ikawa hapa mnani shoot nyinyi, mimi nimelewa hapa. Nimevuta hapa. Niko pombe hapa. Labda nikitoka hapa. Labuda. Sema nielewa? Yeah, like wewe unasema huyu chidi anazingua na haribu anafanya nini? Hapa mimi naongea na waandishi wenye akili zao timamu. Je, inaonekana nimelewa pombe? Nimevuta bangi. Nanukia chochote. Nimevaa vibaya. Hata pombe usiniite kwenye show ya mama, man. Nani anachagua hizi show za mama? Mama anajua kama mama kuna wasanii wengine wanakunja. Kuacha mimi nimeshazoea. Kwanza mimi unafaza hali sijaenda nikae zangu mtaani ni yenye. Si umeelewa? Hai kuna wasanii wanakunja. Kama mama si mama yetu jamani. Sasa mbona mama huyu mama watu ananiitu. Ah! Kumbe mama huyo wasanii hawa. Sisi wengine sio mama yetu. No, ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana hata wanaposema tuimbe nyimbo za rais, sio lazima wimbe wimbo wa rais umtaje mama yetu.